Hey, mambo vipi? Karibu sana. Katika video hii ya leo kuna mengi ya kuweza kujifunza ambayo yanahusiana na Smartbox 5G router ya Airtel. Lakini kabla ya yote ningeomba kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe na kugonga alama ya kengele ili usiweze kupitwa na tutorial mbalimbali ambazo nimekuwa nikiupload katika YouTube channel yangu siku baada ya siku. So kitu ambacho leo tutakwenda kukiangalia ni jinsi gani ya kuweza kubadilisha jina la wifi yako na password ambayo inatoka katika Smartbox 5G router. Ukiangalia nimeweza kutengeneza baadhi ya video huko nyuma katika YouTube channel yangu ambazo nilikuwa nikifahamisha namna gani hii 5G Smartbox ya Airtel inavyoweza kupatikana, lakini pia inakusanya nini na nini, vipi ambavyo unaweza kutumia, na nimekuwa nikipata comment nyingi tofauti. So tutakuwa tukitengeneza video kwa kujibu comment moja kwenda nyingine ya watazamaji wangu ambao wamekuwa wakitazama siku baada ya siku video ambazo nazituma katika YouTube channel yangu. Na ukiangalia mfano video hii niliweza ku-unboxing hii Smartbox 5G router kutoka Airtel na tuliongea vitu vingi sana ndani ya dakika 18. Nadhani aliangalia video hii atakuwa tayari ameweza kufahamu kuhusiana na hizi router. Lakini chini niliweza kuona kuna comment mbalimbali, watu wakicomment, wengine wakiuliza. Mfano huyu hapa aliweza kuhitaji kuweza kufahamishwa jinsi ya kuset password na vile vile kubadilisha jina ama kuipa jina hii wifi ama Smartbox router yako. Okay, so ndo kitu ambacho leo katika video hii kimetuleta hapa. Nitakwenda kufahamisha namna gani hatua kwa hatua ya kuweza kubadilisha jina na kuweza kubadilisha password, ama kama bado hukuweza kufanya hivyo basi leo utaweza kufanya. Na wale ambao wananunua hizi Smartbox, moja kwa moja utakaponunua tu, yule mtu ambaye anakupa anakuwa anakupatia password, anakupatia na username ya hiyo wifi ambayo itatokana na hiyo Smartbox yako. Lakini kama hajakupatia, manake ni mpya hiyo Smartbox, na nisahau kukwambia una uwezo wa kujaribu kwa kuingiza katika hiyo Smartbox yako, kugeuza kuna kiplastiki nyuma chini kabisa. Ukikiangalia vizuri utakuta kuna IP address ambayo itakupeleka moja kwa moja katika interface ambayo tutakwenda kuitumia hapa. Utaona muda so mrefu, lakini pia utakuta kuna jina la wifi yako na kuna password ambazo hizo ni default. Kwa mara ya kwanza utaingiza hizo na utaingia ndani ya interface yako baada ya kuconnect na device yako, na kisha sasa utakuwa na uwezo wa kubadilisha na kuweka vile ambavyo wewe unavihitaji. So tusiongee sana, tufanye kwa vitendo ili kila mmoja wetu aweze kufahamu namna kuweza kufanya hivyo. So hapa mimi tayari nipo na Smartbox zangu mbili. Ukiangalia wifi connection yangu hapa, nipo connected na hii ya Suite. Hizi ni Smartbox mbili na nipo na hii Mohamed Hafidh. Zote nimeshawahi kuconnect. Hii kwa sasa ndio ambayo ina internet, lakini hii haina internet. So tutafanya kwa kupitia hii ya Mohamed Hafidh. Na ninapofanya hivi na hii nyingine ni hivyo ambayo ina internet, ambayo haina internet. Lakini pia hata kama utakuwa bado hujawahi, kwa sababu unaona mimi hizi tayari nilishawahi kuzibadilisha na kuzipa majina ambayo nahitaji, lakini wewe pengine zinakuja zinaonekana kama hivi, yani katika hicho kiplastic cha chini katika Smartbox yako ndio jina ambalo utahitajika kuliklik na kuingia kwa mara ya kwanza, na password ambayo umepatiwa hapo utaiona, utaingiza, ndipo ambapo utaconnect. Kwa sababu ili uingie katika hii interface ya router yako ni lazima uconnect na hiyo Smartbox yako. So mimi nitaconnect hii ambayo haina internet kwa sasa, na kwa vile tayari nilishawahi kuconnect na naitumia, na ndio maana unaona hapa nimeweza kuconnect bila kuingiza password kwa sababu tayari nimeshakuwa natumia hii. Okay, so nitaconnect hapa, na baada ya hapo nitachukua hiyo IP address ambayo na wewe pia utakuwa na uwezo wa kuitumia. Zinafanana, natumai hivyo, lakini pia kama unahitaji kudhibitisha unaweza kuangalia katika hicho kiplastic chini ya router yako hiyo. Ukigeuza utakiona kuna maelezo ya kutosha hapo. Kuna IP address, kuna password yako na kuna username. So tayari tumeconnect. Ili kuweza kufika katika interface hakikisha umeconnect na hiyo wifi ya router yako. So baada ya hapo utaandika hii IP address ambayo unaikuta katika hicho kiplastic chini ya router yako ambayo ni 192.168
1.1.1. Andika mwanzo hadi mwisho kisha click enter. Muda mwingine kuna watu ambao wana search Google badala ya kuandika huko katika URL. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, uandike huko katika URL 192.168.1.1. Utaletwa katika interface inaonekana hivi. Okay? Sasa hapo tutakiwa kulogin. Utaklik hapa, kuna sehemu imeandikwa login, utaiklik. Utaletewa hapo uingize username, uingize na password. Okay? So hapo username ambao utaingiza ni admin kama haikuwahi kubadilishwa, kwa sababu hii unaweza kubadilisha. Na hapa admin. Na yote unabadilisha kwa sababu yule mtu ambaye ka connect asiwe na uwezo wa kuingia katika interface yako na kubadilisha mambo kama sio wewe mwenyewe kuweza kufanya hivyo. Na ndio maana inashauriwa hii ni default, lakini utakapoingia ndani uweze kubadilisha hii password na username ya kulogin katika interface yako, ili yoyote yule ambaye ka connect na hiyo wifi yako asiwe na uwezo wa kupitia hii IP address akaweza kuingia hadi katika interface yako. So tayari unaona hapa nita login na password zinakuwa default mara nyingi Smartbox zote hizi. Ukiangalia ni admin. So login, nitaletwa moja kwa moja katika hii interface. Hii interface bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yanahusiana na hiyo router yako. Lakini leo sisi kilichotuleta hapa ni kubadilisha jina la wifi na kubadilisha password ya wifi. Sasa ili kuweza kubadilisha, baada ya kufika hapa, achana na hivyo vitu vingine ambavyo tutakuwa tukiviangalia kimoja kwenda kingine katika tutorial nyingine. So ningeomba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usije kuweza kupitwa na hizo tutorial ambazo zitafuata baada ya hii. So baada ya kufika hapo, ukiangalia huku pembeni upande wa kushoto, okay, utaona kuna baadhi ya settings mbalimbali. Kuna system status, ukiclick zinashuka options za system status, kuna internet functions, then kuna wifi settings, ndio sehemu ambayo leo tutakwenda kufanya nayo kazi. Kwa hiyo hizo sehemu nyingine zote, kila sehemu moja ina kazi yake maalum. Ukija katika wifi settings unakutana na hiyo wifi yako ambayo inatoka katika hiyo Smartbox yako. So moja kwa moja kuna vitu kadhaa hapa, lakini sehemu ya kuweza kuipa jina wifi yako ni hapa katika hii SSID. Okay, unaona sasa hivi jina la wifi yangu ni Mohamed. Kwa hiyo hapa ndio utakuwa na uwezo wa kubadilisha jina la wifi yako. Kwa mfano mimi sasa hivi nitabadilisha na kuandika Tech. Okay, simple tu jina langu kama hivi ambalo litakuwa ndo la wifi name yangu itakayotoka katika hii Smartbox yangu. Baada ya kuweza kubadilisha hilo jina, unaweza kuja hapa chini katika wifi password na ukaweza kubadilisha password. Kwa sasa kuna password hii ambayo nilikuwa nikitumia mwanzoni kwa kutumia lile jina la Mohamed Hafidh. So una uwezo wa kubadilisha, una uwezo wa kuangalia password yako iliyokuwepo sasa hivi ni password gani kwa kukliki hapa, kuna alama ya jicho, ukiklik ita show hapa hiyo password yako ambayo umeweka. So mimi nitafuta hii na nitaandika password nyingine. Okay, so baada ya kuweza kuset jina la wifi yangu na password, nitakuja moja kwa moja chini katika sehemu iliyoandikwa save na kuweza kusave. Kumbuka tumekuja ndani ya interface yetu tukaingia katika sehemu iliyoandikwa wifi settings, na kisha sehemu ya kwanza ambayo itafunguka ni hapa ambayo ni hii 2.4G wifi setting. Utakliki hapa na itaweza kushow interface hii hapa kati hapa na kuweza kubadilisha jina na kubadilisha password ya wifi yako. Hivi vitu vingine viachi kama vilivyo. Kila kitu hapa kina kazi yake. Kwa kama huelewi, fanya kile ambacho kimekupeleka hapo. Usiweze kuchokoroa vitu ambavyo hujui vinafanya kazi gani. Okay? Lakini pia kuna na vitu vingine, kuna hii wifi advanced settings, kuna wifi settings, ni vitu vingine, lakini kitu ambacho kimetuleta katika video hii tayari tumekamilisha. To save. Baada ya kuweza kusave, hii itajireset. Okay? Na baada ya kujireset, manake kama umebadilisha password, manake utatolewa kabisa katika hiyo wifi. Ili kuweza kuingia tena itakubidi uweze kusign in tena, manake utie password hiyo mpya ambayo umetia kwa kupitia hilo jina ambalo umelibadilisha kwa kuklik. Tutaenda kuona hapa tutakapoweza ku login tena katika wifi hii ya Tech badala ya ile Mohamed Hafidh iliyokuwepo mwanzoni. Okay, utasubiria kidogo na tayari unaona hata katika interface imetutoa nje kabisa. Okay, na ukija katika wifi yako kuweza kuconnect tena, kwa sababu tayari imeshakuwa disconnected, umebadilisha jina na password. Ukiangalia hapa mimi katika kompyuta yangu imekuwa connected ile Smartbox nyingine. Okay, lakini wewe kama hupo na wifi nyingine hapo karibu ambao ulishawahi kuconnect iwe inajiconnect automatically, basi utakuwa offline na utaona ile
wifi ambayo umebadilisha jina na password inaonekana katika hiyo sehemu ambapo wifi zinasoma. So unaona hapa tumeweza kubadilisha na kupata jina la Motec. So nita click hapa, na ili kuweza kuconnect itakubidi sasa utie password ile ambayo umeweka baada ya kubadilisha jina na password ya hiyo wifi ambayo inatokana na hiyo Smartbox yako. So hapa mimi nitaingiza password ambayo niliweka kule katika interface yetu. Okay, next. Na kama umekosea password itakwambia. Okay, kwa hakikisha unakumbuka password ambayo umeingiza. Kwa mfano mimi hapa utaona tayari na connect, nimekosea password. So nitaingiza password ambayo sahihi. Unaweza kuangalia password kwa click hii alama ya jicho hapa. So click next. Okay, mbona tayari tumeweza kuconnect. No internet, tunafahamu nilikwambia awali kuwa hii haina internet. Yenye internet ni hii suite. So tumeweza kubadilisha jina, tumeweza kubadilisha password ya wifi ambayo inatokana na Smartbox router yetu. Na wale wote ambao walishawahi kuconnect na wifi yako hiyo ya mwanzoni, baada ya kubadilisha jina na password, manake itawabidi na wao waanze kusign in upya, manake uwape password hiyo ambayo nyingine umeitengeneza. So hivi ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha password na jina la wifi la hizi Smartbox 5G router kutoka Airtel. Kama una swali lolote usisite kuweza kuweka katika sehemu ya comment ya video hii. Tutaweza kusaidiana pale ambapo tunafahamu kipi cha kufanya, tutaweza kupeana mwongozo. Hii tumeweza kufanya katika kompyuta. Unajiuliza pengine kama huna kompyuta kwenye simu inawezekana? Ndio, ni very simple. Inawezekana bila shida yoyote. Nitakuletea video nyingine ambayo nitafanya kwa kupitia simu yangu. Nitaweza kubadilisha jina la wifi na vile vile password kama tulivyofanya katika hii kompyuta yetu hapa. Sina la ziada katika video hii ya leo. Ningeomba ulike na usubscribe YouTube channel yangu, na vile vile share na wengine nao wapate kuona namna gani ya kutumia Smartbox zao ambazo wamenunua na pengine hawakuweza kufahamishwa huko waliponunua jinsi gani ya kuweza kuzitumia. So mimi na wewe tukutane katika tutorial ambayo itafuata.